hapa tuna shoot picha. Sawa. Model. Yo. Press 254. Kazi ya model ni ngumu. Yo. Yo. Wewe by then umeshindwa. Model 254. Kazi yako tu ni Samzam. What's up? What are you doing? Hey. Nilipoteza phone. Nilipoteza simu, no wonder. Ulinitafuta kwanza? Ulinitafuta? Yes, ndio. At least kumbe unajali. Sawa. Bye. Na upunguze tumbo. Lakini niendanga gym. Kwenda. Punguza kitambi. Mimi kuambia kuweza bwana. Alisema punguza kitambi bwana. Ni hata mnacheza rugby lakini niko huko nacheza rugby. Huko nacheza netball huko. Tonge stepi nikiingia ule ndani nilikuwa. You are still in high school my friend. Dev na niko na ndevu. Tena. Unadhani nilimaliza high school when? Oh shit, nilishakwambia. Tulimaliza the same year. Ulimaliza when? Nilimaliza 2015. Na? 2013. Mbona inashuku? Nimenyoa ndevu. Ona. This is ndevu. Nimenyoa. Ivan, zinazako ni uko. Zinakuja na prosa. Uko. Zako ni za uko. Zangu hizi angalia zianga. Yake alinherit. Yake alinherit. Ulikuwa nazo kwa ukua form 1, si ndio? Hizi zimemea tu. Juzi so toto. Toto. Umamua leo kupita na wao? Leo ni kwa kunywa. Mimi next time suti. Suti. Ndakuwa nawasumbua. Usiku akivaa suti huko my friend, hamtapumua. Wanawake. Kama sahii amepumui na anavaa tu t-shirt. Na sweti. Na sweatband. Tusaidia Bosco sana juu utapunguza maneno ya kukatia. Anapita tu block B floor moja na suti. Wasichana wanamfuata. Hiyo ni moja. Bosco na tabia za jeans ni hivi, akivaa suti hata tu. Sasa shida ndio hiyo. Shida ni tabia. Shida tena ni kitu moja, suti lazima kuwe na pesa. Ukivaa suti Bosco, wachana na chapa madondo chafua. Endea vitu kubwa kubwa, eh? Mirinda wacha. Hiyo tuachie watu wa sweatpants. Mirinda ni watu wa sweatpants. Kama sema ati kitu na frustrate, anataka kutoa haraka. No. Sini nafanyia watu projo mbio mbio na nifunge kazi. Kaa hivi hata leo watu wasituke. Kuna kote nye imekuingilia sahi. Imekuingilia mali. Iko piko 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 piko. Nateza. Closet deserves a BJ backshot and a do. Sahi ya na deserve. I think I should deserve it, eh. A BJ, a backshot. I'm a bit organized. It's around 11, 12 hapo. So juu sina simu mi ugest to time. So sahi sijui. Sijui tuko saa ngapi. 11:12 usiku. Nimerudi hostel yangu saa hii na the favorite part about si favorite. Juu sina simu. Muongea na roommates through kuacha note kama hii. Last week nilikuwa nime misplace funguo, nikamwambia I've lost my keys. Kindly when you are back kulala, nikujie room 410. 410 ni opposite kwa beshte yangu. Leo nimepata note. I've gone to Rongai. My uncle called me. We'll come kesho after church around 11. We'll give you the laptop. Also please help me with your camera kesho at around noon. Regards, Chris. The best means of communication. Yeah. Nilisharudi analog bila simu.